Ambapo nilikuwa someday sengo nimezungumza kuhusu upendo. Kuna wakati nilizungumza kuhusu upendo wa Mungu. Haleluya. Amina. Tukaangalia upendo, vile ambavyo anatupenda, sifa nini. Na tukafika pale ambapo tulipofika. Maybe ni kama volume kama mbili hivi, mara mbili hivi tulivili hivyo. So lakini leo taka tukuongea kuhusu upendo lakini kwa namna nyingine. Yaani kichwa si upendo aswa, lakini nataka sasa kuitwist kidogo. Maana lakini sasa itakuwa tu katika upendo. Sana kichwa cha ujumbe wewe utaandika tu kuhusu upendo. Yaani hapo unaweza kusema kuandika upendo, lakini sasa kichwa chenyewe ni kama swali. Utaandika upendo hapo ikuwe the main. Maana inahusu upendo. So unaweza andika upendo then hapo ka subtopic. Sasa topic yenyewe ambayo tutakuwa tunazungumzia ni kama swali. Je, naweza kumpenda Mungu namna anavyotaka kupendwa? Can I love God the way he want to be loved? Je, naweza kumpenda Mungu namna anavyotaka kupendwa? Hiyo ni swali. Kama swali, si kama swali, hiki ni swali. Je, naweza kumpenda Mungu namna anavyotaka kupendwa? Ama anavyotaka ni mpende? Je, naweza kumpenda Mungu namna anavyotaka kupendo? Au namna anavyotaka ni mpende? Can I love God the way he wants to be loved? Hallelujah. Nasema nimesema kwamba ni upendo, lakini sasa tutakuwa tunaongea kuhusu upendo. Lakini kwa namna hiyo, kwa maana tuelewe kwamba Mungu ako na namna ambavyo anahitaji kupendwa. Haleluya. Kuna namna ambavyo Mungu anahitaji kupendwa. Tumsifu Yesu. Mungu uwezi kukasa vile ambavyo unapenda mke wako ama mtoto wako. I don't think kama unaweza kusema unaweza mpenda Mungu namna hivyo. Haleluya. Amen. Kuna njia tofauti ama kuna namna ambavyo Mungu anahitaji kupendwa. Na tutaona. Tutajua tu anahitaji kupendwa. Maana unakuta watu wanasema unapotoa vizuri hiyo inadhihirisha unampenda Mungu. Kweli? We shall see. Maana maandiko yanajitafsiri yenyewe. Anakwambia kuimba vizuri, kukua mchangamfu, yani kukaa kutia bidii katika kazi ya Mungu, sio kufanya yani kukuja mapema, ni hiyo ni kudhihirisha unampenda Mungu. Kweli? Ni sawa. Hiyo si makosa ana si vibaya. Lakini itakuwa kama ni hiyo tutajua. Atakwambia kama ni makosa ama si makosa. Haleluya. Ndio nimesema tusikize vizuri na hatutachanganyikiwa. Tutapata tu. Tutajua jinsi ya kumpenda Mungu namna ambavyo anataka kupendwa. Unajua unaweza fanyia mtu kitu, kwa mfano umletee kitu ama wewe kwa akili zako unafikiria unampenda. Lakini really sense kwake hiyo si upendo. Yaani hani unampenda. I feel unampenda. Mfano unaweza kufanyia bibi kwa nyumba wale ambao wameoa, unaweza kaa na bibi yako yaani wewe kwa akili zako unafikiria unampenda. Lakini ukimwandama kabisa kabisa muulize kama kweli ana feeling hiyo upendo. Nakwambia mimi hata sionaye kama unanipenda. Kwa sababu gani? Kuna jinsi ambavyo anahitaji umpende. Tulisiende sana huko, tupoteze muda. Basi tuangalie kitabu cha Mathayo. Tuanze na Mathayo 22. Tuanzie kitu kama 34. Tuanzie 34. Mtu atusomee Mathayo 22 kuanzia 34. 94, haya. Ya Mathayo 22 kuanzia 34 nasema, na Mafarisayo waliposikia kwamba amewafumba kinywa wale Masadukayo
walifanya shauri pamoja. Mmoja wao mwanasheria akamuuliza. Hapo anasema walifanya shauri pamoja, yani walikubaliana ama unajua walikuwa kama kikundi. So hii shauri ambayo anasema ni shauri ni kama makubaliano fulani, wakatunga kitu, yani wakapanga kitu fulani waende wakamuulize Mungu Yesu. Maana wanajaribu kumjaribu ili wasikie atasemaje kuhusu ambacho kile ambacho wamekubaliana kukizungumza. Ndio anasema kwamba wakafanya shauri kwa pamoja mmoja wao, eh? Anasema mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu. Unasikia akimjaribu. Sasa walipanga kumjaribu. Sasa hiyo hii ni mpango walikuwa na, yani kikundi, maana walikuwa kama kikundi mkusanyiko fulani wa Mafarisayo. Mmoja wao kati yao wa wale wanasheria akaenda kumuuliza akimjaribu. Lakini anapoenda kumuuliza unajua wamepusha panga na wakakubaliana. Akamuulizaje? 36. Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Ni amri ipi iliyo kuu? Wale kwamba wamesema wanaenda kumjaribu, yani wamekubaliana wakamjaribu. Akamuuliza, ni amri gani iliyo kuu? Yesu akamwambia ni gani? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Na kwa akili zako zote. Hii ndio amri iliyo kuu. Tena ni ya kwanza. Anasema hii ndio amri iliyo kuu. Tutafika I think 40, lakini ngoja tu hapo kidogo. Hiyo 38. Ni 38. Anasema hii ndio amri kuu. Kitu kwa kwanza, kwa nini anasema ni kuu? Maana ni primary. Kwa mfano kama anaposema ni kuu, hiyo ndio imebeba amri zote. Yaani hakuna nyingine kuliko hii. That's why anasema ni ndio kuu. That is primary. Hiyo ndio primary. Yani si nitumie jina gani ieleweke vizuri. Lakini tata naposema primary, unaelewa primary ni kitu ambacho cha msingi zaidi. Yani ndicho, hakuna kingine kuliko hicho. That's a primary. Sasa ndio sababu naita kuu. Alafu anasema na tena ni ya kwanza. So hii ndio amri ya kwanza na ndio kuu. Maana gani? Hii amri ndio imeshika amri zote. Yani kwanza kabisa hii ndio ya kwanza ndio kuu. Aya pili inafanya nini? Alafu anaendelea na tena anasema aje? Na ya pili yafanana naye. Ya pili ni kama hitu. Lakini sasa hii ndio ya kwanza na ndio kuu. Ya pili bado inaandama ina kama inafanana na hii. Gani hiyo? Nayo ni hii. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili, utegemea Torati yote na manabii. Amesema aje? Katika anasema ya pili ndio hii, inafanana na hii nyingine ya kwanza. Mpende jirani yako. Alafu anasema amri hizi mbili, katika amri hizi mbili utegemea Torati yote na manabii. So kumaanishaje? Anaposema utegemea Torati yote na manabii, hizi mbili ndio zimebeba manabii na Torati. Mimi ndio zimebeba Agano la Kale, kile ambacho kiliandikwa kwa Agano la Kale. Tuone kama ndio anasema inategemea. So waliandika habari za nini? Sa upendo. Maana anasema amri hizi mbili, hizi mbili zinategemea Torati na manabii. Tutaangalia, tutaenda tu tusiwe na haraka, tutapata kile ambacho anazungumza. Anasema amri hizi mbili ndizo zinazotegemea Torati na manabii. Tuende kwa Marko tuone, tutajambojambua kidogo then tutaenda Marko yenyewe tu ndiye atatuambia jinsi na namna ambavyo tunaweza kupenda Mungu vile ambavyo anavyotaka. Marko 12 tuanzie 28. Marko 12 kuanzia 28. Na mmoja wapo wa waandishi akafika. Unasikia tena mmoja wapo tena? Mimi bado kuna shauri hapa. Mmoja wapo. Sasa ujue hawa watu wanajaribu kumjaribu tu. Mmoja wapo. Hawezi enda kwa kikundi, lakini wamepusha kubaliana katika kikundi wakimjaribu, eh? Tuendelee. Akawasikia wakisemezana naye. Akatambua ya kuwa amewajibu vyema. Akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Ile tu wameuliza kwa Mathayo. Sasa wanamuuliza tena kwa Marko. Ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu
Akamjibu, ya kwanza ndiyo hii. Ya kwanza ndiyo hii, kani hiyo? Sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Naye mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Kwa moyo wako wote. Na kwa roho yako yote. Kwa roho yako yote. Na kwa akili zako zote. Na kwa akili zako zote. Na kwa nguvu zako zote. Na kwa nguvu zako zote. Sasa kuna watu wanaanza kusema ameanza kuturudisha kwa sheria hii. Ni sawa tu lakini tutaelewa kama ni. Unajua sheria kwa nini anatumia wanatumia amri? Hata mahali baba tuelekea tuona wakitumia amri wakirifana Musa. Maana Musa alikuwa anatumia amri. Aha, na tuwe nasemaje? Na ya pili ndiyo hii. Na ya pili ndiyo hii. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Hakuna nyingine. Yaani amri zote, yaani kwa amri zote hakuna kuu. Yaani hakuna nyingine iliyo kuu. Pana hizi mbili. So hizi mbili ndizo zimebeba amri. Kwa njia nyingine. Kwa njia rahisi, hizi amri mbili ndizo zinabeba. Swali bado linabaki hapa. Unajua hatujajibu swali. Tajaribu tu kuona alipozungumza na Mafarisayo. Bado swali hatujajibu. Bado tunataka kujua tutampendaje Mungu. Namna ambavyo nataka kupendwa. Tutampendaje Mungu kwa namna yaani kwa nguvu zetu zote, kwa akili zetu zote, kwa moyo wetu wote. Tutampendaje Mungu kwa roho. Bado hatujajibu swali. Haleluya. Tuende tu pale pale. Maana atufikirie kile ambacho tunazungumza. Hapa hatuwezi tukafikiria jinsi ya kumpenda Mungu. Itatupea tu maandiko. Maandiko ya yenyewe itatuambia na itatuonyesha jinsi ya kumpenda Mungu namna na ambavyo anavyotaka kupendwa. Haleluya. Amerudia hiyo hiyo tu. Nataka usome mpaka 34. Endelee mpaka 34. 32. Yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu umesema vema ya kwamba Mungu ni mmoja wala hakuna mwingine ila yeye. 33. Na alafu kama ufunguange Deuteronomy. Kuna mtu akora Kiswahili? Sawa, itafungua. Anasema 32 na kumpenda yeye kwa moyo wote na kwa ufahamu wote na kwa nguvu zote na kumpenda jirani kama nafsi yako kwa faa kuliko sadaka nzima za kuteketezwa na dhabihu zote pia. Na Yesu alipoona kwamba amejibu kwa busara, alimwambia, wewe hu mbali na ufalme wa Mungu. Wala hakuthubutu mtu kumsaili neno tena tokea hapo. Uko na Kiswahili? Deuteronomy 6 kuanzia 4 mpaka 9. Tuone. Hii kitu ni Torati tu yenyewe ilizungumza hichi kitu ambao ambayo hali wanasema. Deuteronomy 6 kuanzia 4 mpaka 9 kwa haraka. Nasoma anasema, sikiliza ee Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Amerudia ile ya Mark. Vile Marko amezungumza kabisa kabisa ndivyo anasema. Sio kama umeona? Hapo ame quote the same. Sikiliza ee Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Ehe. Alafu anamwambiaje? Mstari wa tano. Na wewe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako. Kwa moyo wako wote. Na kwa roho yako yote. Kwa roho yote. Na kwa nguvu zako. Na kwa nguvu zako zote. Amerudia kile kile. Unaona? Sasa hiki ambacho Musa alikuwa amekizungumza, bado Marko na Mathayo wamekizungumza. Endelea. Mstari wa sita. Na maneno haya nayo kuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. Mpaka tisa. Mstari wa saba. Na uwafundisha watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, naye yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Tena itakuwa atakapokwisha Bwana Mungu wako kukuleta katika nchi aliyowaapia babu zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo, ya kuwa atakupa miji mikubwa mizuri usiyoweza kuijenga wewe. Hapo tu nilikuwa nataka tuone mahali ambapo nilikuwa natoa. So kuna hata wengine hata walitoa handi katika Agano la Kale. So tunaendelea vizuri kuona kile ambacho tunakizungumza. Nilisema kwamba kwa nini amri inaitwa kuu?
Nikasema ni kwa sababu ni primary command. It's a primary command. Eh? It's a primary command. Ni sawa? Yaani kwa mfano ninapozungumza kuhusu primary, yaani kumaanisha ndio kini, yaani ndio ile imebeba kila kitu. Yaani ndio la kwanza na ndio kuu. Twende John 5, Yohana 5:25 na 3:22. Yohana 5:22. Tunazidi kuona bado hatujajibu swali 22, si 22, nasemaje? Yohana 5:22. Nasemaje? Anasema hivi. Tena Baba hakumhukumu mtu yeyote bali amempa mwana hukumu yote. Anasema hakumhukumu mtu yeyote bali amempa mwana hukumu yote. Hapo unajua wakati mwingine unaposikia jina hukumu si wakati wote ni mbaya. Ni kitu yani ni jambo mbaya. Wakati mwingine unahitaji kuona muktadha wake ama imetumikaje. Maana si wakati wote ambao ukisikia hukumu sasa ni kitu mbaya, yani ni kama anakuhukumu sasa maybe uwawe ama anakuhukumu maybe uangamie. So wakati mwingine unapokutana na jina hukumu, kwanza elewa inatumika katika muktadha gani ama inatumika kwa njia gani. Kwa mfano hiyo Warumi 8 anaposema hakuna adhabu ya hukumu. Si unaona sasa kuna vile ambavyo imetumika. Ukiona kwingine kuna vile ambavyo anasema si wa hukumu mimi hivi. Sasa anaposema amempa mwana. Hebu sema tena, anasema aje? Yohana 5:25 hivi. Anasema tena Baba hamhukumu mtu yeyote bali amempa mwana hukumu yote. Anamaanisha kwamba amempa mwana kazi yote ya ukombozi. Hii inazungumzia ukombozi. Hapa si aizungumzie tu hukumu kwamba anataka kuwa watu ama anataka kuangamiza watu. Maana anasemaje? I think ukisoma sijui ni John ni 2021. Kitu kama hicho ninapozungumza kwamba sijui eti akokuja ili wote sijui nini baada alikuja ili si waokoke. Kitu kama hicho. Sio kifika hapo 2021. Sasa ili tu hii hukumu aizungumzi kwamba ni hukumu mbaya. Sasa anaposema amempa hukumu yote, amempa kazi yote, yani kazi yote ya ukombozi wa mwanadamu. Yote amekabidhi mwana. Hiyo ni kazi ya mwana. Si kama ni hapo nimekuja. Kwa hiyo John 2021 ama. Inasema basi Yesu akwambia tena amani iwe kwenu kama Baba alivyonituma mimi. Mimi nami nawapeleka ninyi. Hiyo kweli. Ni sijui. Lakini kuna mahali I think kama ni 2021 tasoma. Iko John chapter 3:17. Anasema maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Kuna hiyo na kuna hata ingine. Hata hiyo kuna ingine bando, kuna mahali ingine iko. Kwa hiyo hiyo tu Yohana. Yohana 12:47. Funza mayuko. Na mtu akiyasikia maneno yangu asiyashike, mimi simhukumu. Sijui kama ni hiyo I think. Lakini tutaendelea tu kuiona. So tuendelee na hiyo yetu basi. Lakini tuelewe. Malizia. Anasema maana sikuja ili nihukumu ulimwengu. Yes. Sikuja ili nihukumu ulimwengu ila ni uokoe ulimwengu. Exactly. Ila ni uokoe. Sasa hukumu za Mungu pale haimaanishi ni hukumu mbaya. Anajaribu kusema, yaani anaposema Baba amempa mwana hukumu zote, ni kazi yote ya ukombozi wa mwanadamu. Ndio anazungumzia. Tuendelee kidogo hapo. Hiyo Yohana 5 pale. Yohana 5 tuendelee mstari wa 26. Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na Bwana kuwa na uzima nafsini mwake. Naye akampa amri ya kufanya hukumu kwa sababu ni mwana wa Adamu. Tuache hiyo hapo. Anasema akampa hukumu. Akampa hukumu, akampa amri. Sasa bado hatujajibu swali. Na ndio nimesema tusikize vizuri na tuendelee tu polepole. Tusikue tuna haraka haraka, tujichemke, tutapata swali. Maana tunajaribu kujua tutampendaje Mungu.
kwa nguvu zetu zote, kwa roho yetu yote, kwa akili zetu zote na kwa nguvu zetu. Bado tunajibu zote. Maana najua watu wengine na nimesema kwa mfano kuimba si mbaya, lazima kosa. Lakini tutaona inasimamia wapi. Maana kwa mfano kama utampenda Mungu kwa akili zako zote, umpende kwa nguvu zako zote na kwa roho yako yote. Obvious, kuimba ni matokeo ya nini? Ya kumpenda. So lakini haimaanishi ukiimba unampenda. Maana kuna wengine wanaimba lakini hawampendi. So utajuaje? Tuendelea kupata jibu sahihi. Ni kwa maandiko tu. Tutajua jinsi ya kumpenda Mungu namna na ambavyo anataka kupenda. Haleluya. Tunaendelea vizuri. First John. First John umefika 5:10-11. First John chapter 5 verse 10. Lakini siku ya Bwana First John chapter 5 verse 10 na 11. Anasema yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake. Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa mwongo, kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanae. Na huo ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huo umo katika mwanawe. Hebu rudia kidogo. Nasema aje? Mstari wa 10. Yeye amwaminie mwana wa Mungu anao ushuhuda ndani yake. Ushuhuda huu ni ushuhuda gani? Nasema asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa mwongo, kwa maana hakuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanawe. 11. Na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu umo katika mwanawe. Uko katika mwanawe. Sasa ushuhuda huu ni katika injili, katika neno. Wakati baba nazungumza kuhusu habari za Kristo, kasi timilifu ya baba. Hiyo ndio ushuhuda. Sasa nasema asiyemwamini ana ule ushuhuda. Bado hatujajibu swali. Hatujapata jibu bado. Tunaendelea tu kupata jibu. Tusichanganyikiwe. Tunaendelea tu kupata jibu. Lakini tunataka tu tuangalie tu maandiko hata kabla tufike kwa jibu yenyewe. Sasa amesema hapo atie si muamini ana ule ushuhuda nini? Si ndivyo? Wasema First John 5, efu soma John 6:26. Usome John 26. 6:26. John chapter 6 verse 26. Nasemaje? Yesu akawajibu akasema, amin amin nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkaishiba. Ufika 20. Anaendelea nitakwambia mpaka 29 hapo. Msikitende kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho Mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yani Mungu. Hayo maneno ni ya nani? Ni ya Kristo, ni ya Yesu, ni sawa. Sasa nawaambia aliona tu watu. Ni kwa mfano pale kwa Yohana hiyo 5 na huko Fadi something 39, sio nawaambia mnayachunguza maandiko mkifikiria yana uzima ndani yenu. Lakini maandiko hayana uzima, maandiko yanashuhudia uzima. Mwenye uzima, maandiko haya hayana uzima ila yanashuhudia. So wao wanataka tu kumangana kuangalia maandiko, lakini wanakataa mwenye ambaye ako na uzima. So haya maandiko yanashuhudia mwenye. So ndio sababu nawaambia atawapa kitu mcho. Hii chakula ni gani? Si ni yeye tu. Yeye tu ndio chakula. Ambacho anapozungumza atawapa chakula. Semwambia msikitendee kazi, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho Mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyeitiwa muhuri na Baba, yaani Mungu. So hiyo chakula ambacho anawapa ni yeye. Hakuna chakula kingine, ni yeye. Kupitia imani sasa wataipokea ile chakula. Lakini sasa walikuwa wakacha hapo hao watu. Hao Wayahudi walikuwa kweli wao. Si ni mioyo mingumu zaidi. Walikuwa wakacha na vile Yesu anazungumza. Atujajibu swali. Usiconfuse, bado atujajibu swali. Tunaendelea. Hebu sawa baba, endelea. 28. Basi wakamwambia
tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu. Yaani ni kama swali tu naweza kazi za Mungu ndio kama kwa mfano tufanyeje tuweze kumfanyia kazi Mungu, tuweze kumpendeza Mungu, tuweze kumpenda Mungu. In the same tu nililuga tu anaposema tufanye kazi za Mungu ni kama tu tufanyeje tu tuweze kumpenda Mungu. Hata wanauliza swali. Maana sema mwambie hapa msikitendea kazi ya kula cha vikacho bali kitu mucho. Sio anakuja anamuuliza, "Sasa tufanyeje basi tuweze kumpenda Mungu ama kufanya kazi za Mungu ama tuweze kufanya mapenzi ya Mungu?" Anawajibu aje? 29 Yesu akajibu akawaambia, "Hii ndio kazi ya Mungu. Mwabidini yeye aliyetumwa na yeye." Hii ndio kazi ya Mungu. Hii ndio mapenzi ya Mungu. Hii ndio kumpenda Mungu. Mwaminini yeye aliyetumwa na yeye. Hiyo swali bado, lakini nakaa unaona sasa tumeanza kupata mwanga, tuko karibu sasa kupata jinsi ya kumpenda Mungu kwa akili zetu na kila kitu. Lakini sasa tunapata mwanga na bado tutapata, hatujapata, hatujaweka akilia, tunaendelea tu kuipata. Anaambia sasa ndio tunasema kazi za Mungu, anaposema kazi ya Mungu ni kama tu mapenzi ya Mungu, kumpenda Mungu. Maana kwa mfano nikifanya kile ambacho nataka nimekupenda. Ikiwa nitakataa kile ambacho wewe umeniamuru nifanye, nitakuwa na upendo na wewe. Ama kwa njia nyingine kutii ni kupenda. Kutii unaambatana na upendo. Sasa so, anawaambia kazi ya Mungu ndio hii. Mwaminini yeye aliyefanya nini? Yesu akajibu akamwambia ndio kazi ya Mungu, mwaminini yeye aliyetumwa na yeye. Enda 14:12. Yohana 12, 44 mpaka 46, nasemaje? Tasoma, nasema hivi. Naye Yesu akapaza sauti yake akasema. Akapaza sauti akasema. Akapaza sauti akasema. Sasa tujua anahubiri sasa, anapaza sauti sana kabisa. Sasa hapo akaongezea volume ya kutangaza. Akasema nini? Yeye aniaminie mimi. Yeye aniaminie mimi. Aniamini mimi bali yeye aliyenipeleka. Aniamini mimi bali yeye aliyenipeleka. Kwa njia fupi hapo anazungumza kwamba yeye unapomwamini au unamwamini pekee, unamwamini Baba kwa njia nyingine. Maana Baba ndiye aliyempeleka. So ukiamini Yesu umemwamini na Baba. Na tunatafuta kujua jinsi ya kumpenda nani? Mungu ama Baba kwa moyo wetu na kwa ajili ya kila kitu. So anasema aniamini mimi. Bali anamwamini nani? Baba. Tunafika 46, anaendelea anasema nini? Anitazamaye mimi. Nani anitazamaye mimi? Amtazama yeye. Hamtazama yeye. Aliyenipeleka. Mimi unapomtazama Baba ama kumtazama Baba ni lazima ufanye nini? Ni kwa kumtazama Mwana. Sasa Mwana, unapotazama Mwana unamtazama Baba. Si kama iko sawa? Ni sawa? Tutaendelea anasemaje? Mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu. Ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani. Asikae gizani. Sasa hapo amesema kwamba amtazamaye Bwana, aniaminie mimi, bali anamwamini Baba. Anitazamaye mimi, anitazami mimi, bali anatazama nani? Baba. Baba. Nampendaye, anipendaye yeye. Anipendi mimi, bali anapenda nani? Hapana Baba. So ni kwa njia nyingine, yaani chochote ambacho unachokifanya kwa Mwana unakifanya kwa nani? Kwa Baba. Maana ikiwa utamtazama Mwana bado unakuwa unamtazama nani? Baba. Uwezi ukamuona Baba kabla hujamuona nani? Mwana. Mwana ndio kiini cha kwenda kwa Baba, ndio kiini cha kuangalia Baba, ndio kwa njia nyingine ni kwamba kipimo cha kumheshimia. Kuna mahali hata tumesoma hapo kweli ama tumeruka, tumesoma vizuri hiyo kitu? Hakuna mahali kwa kumheshimu. Kwa hiyo John, ama ni wapi? Maybe tutaibata. Tuende sasa 14, hebu tuende 14:1. Yohana 14:1. Msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Sasa ikiwa mnaniamini msifadhaike, maana kama mnaniamini mimi, hata Baba mnafanya nini? Mnamwamini. So msifadhaike. Enda 15. Kwa hiyo tu 14. Nasemaje? Mstari wa 15.
Nasema hivi. Ukinipenda mtazishika amri zangu. Mkinipenda ametumia tena amri. Amerejelea tu amri. Amri sile ambazo za Musa. Anatumia tu jina amri. Maana sasa ndio kigezo tu Musa alikuwa ametumia kutoka pale mwanzo. Anasema mkinipenda mimi mtazishika amri zangu. 21 nasemaje? Kwa hiyo hiyo tu. 21 utasoma. Anasema yeye aliye na amri zangu. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika. Na kuzishika. Yeye ndiye anipendaye. Naye anipendaye atapendwa na baba yangu. Nami nitampenda na kujidirisha kwake. Kuna kitu hapa. Anasema aje? Yeye aliye na amri zangu. Sasa shida ni hii. Amri gani si? Unajua anaanza kuanzia kutoka wanu. Observe the seventh day. Sijui usitaje jina la Mungu bure, sijui. Amri gani si? Maana anasema yeye aliye na amri zangu. Ndiye afanyaye nini? Ndiye anipendaye. Ndiye anipendaye. Yeye aliye na nini? Na amri zangu. Anasema yeye aliye na amri. Na sikuwa nazo tu pekee. Bali kufanya nini? Ameongezea. Amefanya. Aliye na amri zangu. Anasema yeye aliye na amri zangu. Na kushishika. Sikukaa tu nazo. Ni kushishika. Sasa hii amri ni nini? Atafanya nini? Ndiye afanyaye nini? Yeye ndiye anipendaye. Naye anipendaye. Naye anipendaye. Nimesema naye anipendaye. Atapendwa na baba. Atapendwa na baba. So kipimo cha wewe kupendwa na baba ni kumpenda nani? Mwana. Ama kipimo cha wewe kupenda baba ni kumpenda mwana. Tumsifu Yesu. Amen. Na zika kama uko kini, we are almost reaching the answer. Tunaelekea kupata jibu. Lakini hatujapata jibu sahihi kabisa. Lakini tunaelekea kupata jibu. Sio na waziwazi. Watu tunajaribu kutafuta ama kuelewa ama kujua tutampendaje Mungu namna anavyotaka kupendwa. In fact pale ambapo Mathayo aliposema anasema mpende Bwana Mungu wako, meaning Mungu anataka kufanya nini? Kupendwa. Mungu anahitaji upendo, anahitaji kupendwa. Anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, nini? Meaning Mungu anataka kupendwa. So shinda ni tutampendaje? Hiyo ndio swali bado tuko nalo. Lakini if you are very sensitive na kim, kuna mwanga fulani inaguza. Mbona kama unavuta hilo sana umepusha maybe pata kumpenda, lakini tutapata. Tunaelekea tu, tunaendelea vizuri. Haleluya. Umefika wapi kwa hiyo? Nilikuwa mstari 21. Utonde 1 John 3:20. Ebu atia 21. 1 John waraka wa kwanza wa Yohana 3. Tuansie 21 hapo. Lakini kihili hapo utakuwa 23 na 24. Lakini tuansie 21 kwanza. Tanzia kusama 21 na 7 hili. Wapenzi, yoyote sipo tukumu, tunaujasiri kwa Mungu. Paka 23. Analolote tuombano tualipokea kwake kwa kuwa tuwazishika amri zake. Anasikia, anasema, ametumia tena amri. Anasema, abudia tena hapo 21. 21, wapenzi, yoyote sipo tukumu, tunaujasiri kwa Mungu. Analolote tuombano tualipokea kwake kwa kuwa tuwazishika amri zake. Na kuyatenda yapendezayo machoni pake. Sasa shali ni, tuwazishika amri zake. Really? Amri gani? Tumasipa, anasema, anasema lolote tuombalo tualipokea kwa kuwa tuwazishika amri zake. Sio kama unapata hiyo picha. Ehe, anasema aje, endelea. 23. Na hii ndio amri yake. I think, sasa already tumasipa. Sorry. Hata unafata mshukuru sasa, unajua Johana vile Johana already ashata tupaji. Anasema, sasa unajua rote tumepata. Anasema ndio hii ndio amri ya. Sasa ana tunazungumzia kuhusu amri ambazo tumeona, maana ametumia amri gani? Amri gani? Anasema ni ndio amri yake gani hiyo? Tuele tupate sasa amri yake ni gani? Sawa, shika hii ndio amri yake. Kwamba tuliamini jina la Bwana wake Yesu Kristo. Hii ndio amri yake. Kwamba tufanya nini? Tuliamini jina
jina la mwana wake Yesu Kristo. Hallelujah. Sasa unaona amesema amezungumza kuhusu amri. Cha kwamba mara atashika amri zake. Anasema anipendaye ndiye ana amri zangu. Yaani sio anipendaye atashika amri zangu na kuzitenda. So amri zake ni gani? Maana sasa hiyo ndio sasa tulikuwa tunauliza. Maana kama anasema yule ambaye anampenda anazishika amri zake. Kitu cha kwanza amri zake ni gani? Ni kusema Sabato, tuelewe Sabato ni yeye katika ukimwamini, maana hiyo amri kuu. Ukimwamini bado ndio Sabato. Sabato umetimiliza. Ukimwamini, maana anasema na hii ndio amri yake kwamba tuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo. Na kupendana sisi kwa sisi. Unaendelea? Anasema na hii ndio amri yake kwamba tuliamini jina la Bwana wake Yesu Kristo na kupendana sisi kwa sisi kama alivyotupa amri. Alivyotupa amri. Tuliamini. Sasa kwa njia fupi kabisa, kila muamini anafanya nini? Anampenda Mungu. Sasa unaona ameambatanisha, anasema hii ndio amri yake kwamba tufanye nini? Tumuamini mwana wake Yesu Kristo, jina la mwana wake Yesu Kristo. Alafu anasema nini? Na tupendane sisi kwa sisi. Na pale Mathayo na Mathayo pale 10:22 na pale ambapo ni Marko 12 alisemaje? Kwanza mpende Mungu wako. Alafu anasema na ya pili ni kama hii, nafanana na hii gani? Mpende jirani ya. Alafu hapa anasema na tupendane sisi kwa sisi kama alivyotupa amri. Sinaona zinagizana. So anaambatanisha ile ya kwanza, zile ambazo alizungumza, ya kwanza na ya pili. Tumsifu Yesu. Naye ashishikaye amri zake ukaa ndani yake, yeye naye ndani yake. Na katika hili tunajua kuwa anakaa ndani yetu kwa hiyo roho aliyetupa. Kwa hiyo roho aliyetupa, hiyo ni 24:2 tu nimesoma. Ya hiyo Yohana 3. Sasa nasema hii ndio amri yake. Unaona tumepata amri yake. Amri sababu tumezipata. Ni kuliamini jina la mwanawe Yesu Kristo. Haleluya. Iko sawa? Hebu soma hiyo John 5. Hiyo tu haraka wa Yohana. Tana kuanzia moja mpaka tano hivi. Tasoma. Kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu. Na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa, ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. Hebu soma vizuri. Hebu soma tu polepole bwana. Anasema aje? Kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu. So kuzaliwa kwa Mungu ni kwa njia gani? Kwa njia ya imani. Anasema kila mtu aaminie nini? Kwamba Yesu Kristo amezaliwa na Mungu na kila mtu hebu soma. Na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. Kwa mfano wewe kama unapenda Esther, sio msana wangu, ukimpenda bado unanipenda. Hivyo ndivyo anamaanisha. Sasa nasema kila mtu aaminie kwamba Yesu Kristo amezaliwa na Mungu, na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa amempenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. Mstari wa pili. Katika hili tunajua kwamba tuwapenda. Anasema tuwapenda watoto. Tuwapenda watoto wa Mungu. Tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake. Na kushika amri zake. Unaona sasa uko na hint amri zake ni gani? Anasema katika hili tunajua tuwapenda watoto wa Mungu. Sasa unajua anajaribu tu kuexplain sasa, kuelezea sasa jinsi ya kumpenda Mungu na kushika amri zake. Anasema tutampenda amri zake na kufanya nini? Anasema katika hili tunajua kwamba tuwapenda watoto wa Mungu tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake. Kwa maana huko ndiko kumpenda Mungu. Sasa anazidi sasa tupate vizuri sasa hapo sasa tuko naanza. Anasema kwa maana hapo sasa ndio nataka sasa upate anza. Anza kamili. Sasa anasema hivi,
anasema kwa maana huko ndiko kumpenda Mungu. Sasa utege sikio vizuri. Anasema kwa maana huko ndiko kumpenda Mungu. Sasa alisema pale mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako, kwa akili zako, kwa nguvu zako, si kwa roho yako. Sasa mtu anashindwa, sasa nitampendaje kwa nguvu? Nitajuaje nampendaje kwa nguvu zangu zote? Sasa nitajuaje nampenda Mungu kwa akili zangu zote? Nitafanyaje nijue kwamba nampenda Mungu kwa roho yangu yote? Sasa inakuwa kisungumkuti. At the end of the day, mtu anaweza kukupea mambo ambayo unaweza fanya ili ukuwe unampenda Mungu kwa nguvu zako zote. Ama mtu anakuja anasema, kama mimi kwanza tunakora kurusendi mahali, mimi nitabeba vyombo zote peke yangu, maana natumikia Mungu na mpenda Mungu kwa nguvu zako zote. Si mbaya kuzibeba, si mbaya kuzibeba. Maana sasa, lakini tuelewe, hiyo siku haimaanishi unampenda. Maana kwa mfano si hata mlevi huko anaweza kuja na azibebe. Haimaanishi unampenda. Hiyo ndio kitu ambacho unavaa tuelewe. Lakini sasa kwa mfano ambacho kile ambacho tunahitaji kujua, tunampendaje Mungu? Utajuaje wewe unampenda Mungu? Sasa hizo ndio maswali. Nitajuaje mimi nampenda Mungu kwa akili zangu, kwa roho yangu yote, kwa nguvu zangu zote na kwa moyo wangu wote? Nitajuaje? Sasa anasema na huku ndiko kumpenda Mungu. Gani hiyo? Sasa tupate jibu. Anasemaje? Anasema kwamba tuzishike amri zake. Kwamba tuzishike amri zake. Wala amri zake si nzito. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Na huku ndiko kushinda ulimwengu. Hiyo imani yetu. Simple. Sasa hiyo imani yetu ndio kushinda. Sasa kumpenda Mungu. Sio kama sasa unaenda kumpenda Mungu ni utampendaje Mungu? Kwa imani. Ukiamini. Sasa aba si kama tumebata hii rudia, anasema aje, kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu, na kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu. Hiyo ndio point ya kwanza. Kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu. Kuamini tu kwamba Yesu ni Kristo, wewe umezaliwa na Mungu. Sio mimi nimezaliwa kupitia imani kwa Kristo. Wewe haina maana kwamba tunaposema sisi ni wana wa Mungu kufikiria ni vile ambavyo unaenda ukapata mimba, na yani Mungu akapata mimba akakusazi uni na akafanya mbizidi akaenda wonde, ama hakuna kitu kama hicho. Kwa imani anasema kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu, period. That's the thing. Weka, so muamini yoyote ambaye ameamini ndani ya Kristo, huyo amezaliwa na Mungu. Point ya kwanza. Alafu anaendelea anasema nini? Na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa amempenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. So kama umempenda Kristo, unampenda Kristo kwa njia gani? Kwa njia ya imani. Yeyote ambaye ameamini ndani ya Kristo, na kuamini Kristo ni kufanya nini? Ni kuamini katika kazi timilifu ya ukombozi. Tuelewe hivyo. Si kwa jina ile. Anasema kwa jina langu watu wataokolewa. Kwa jina langu, jina ni nini? Unajua jina, hata mwizi anajua jina. Sina nitaja jina. Nasema hii J-I Y-E-S-U na kwa kisungu J-E-S-U-S haina maana kwamba hiyo ndiyo anazungumzia. Kila mtu anajua kuna nani mjiza, na mwingine anajua kuna jina Yesu. So anaposema kwamba aliaminia hili jina, si jina tu ya kwamba unajua hivi kuna jina inaitwa Yesu. Anaamini. Wewe unaamini hiyo jina. Bali hata mimi nikijiita Yesu, alafu niamini kwa maana jiita Yesu utaokolewa. Huwezi kuokolewa. So hii jina, anapozungumza kuhusu jina la Yesu, ni kazi timilifu ya msalaba wa ukombozi wa mwanadamu. Hiyo ndio jina. Yaani unaamini, kwa mfano ukiambiwa wewe uko ni mwenye haki, unaamini kwamba mimi ni mwenye haki na si kwa matendo yangu, bali ni kwa imani ndani ya Kristo. Hiyo ndio kuamini jina. Hiyo ndio kuokolewa kwa jina. Ukisikia kwamba wewe hauhesabiwi dhambi siku zote, hauna kihesabu dhambi ndani yako maana umeamini Kristo, yaani unakubaliana na hicho, hiyo ni kuamini Kristo. Hiyo ni kuamini jina la mwanao. Haleluya. Amen. Hiyo ndio tunataka kutahitaji tuelewe. So kumpenda Kristo, wakati ambapo unampenda, unamwamini, unampenda. Anasema ukimpenda yeye, umempenda hata na yeye aliyesaliwa
aliye mzaa. Maana anasema ampendaye aliye saliwa pia anampenda hata na yeye aliye mzaa. Na nasema John niko verse 2. Katika hili tutajua kwamba tawapenda watoto wa Mungu. Tawapenda watoto wa Mungu. Tumpendapo Mungu na kushishika amri zake. So the moment that wewe umeamini Mungu, unamwamini Kristo, unampenda Baba. Na the moment umeamini ukampenda Baba, bado unampenda watoto wa Mungu. Unapenda kila mtu. Yaani upendo wa kila mtu uko ndani yako. That's why wakati ambapo nilikuwa nasongomsha upendo, wengine walikuwa wanachanganyikiwa wakisema kwamba utapendaje? Kuna mengine uwezi ukapenda. Maana upendo wa Mungu tuelewe kwamba si hisia. Ni automatic wakati ambapo umeamini ndani ya Kristo, kazi timilifu ya Baba, kazi timilifu yani ya Kristo. Kazi timilifu ya Baba ndani ya Kristo. Kama nimesema ya Baba ni sawa. Lakini kazi timilifu ya Baba ndani ya Kristo. So wakati ambapo unaamini hivyo, upendo automatically unaingia ndani yako. Si hisia. That's why watu walichanganyikiwa wakati ambapo nilikuwa nazungumza upendo, sifa za upendo wa Baba. Ikisema uvumilia yote nini? Wengine wakaona hapana, haiwezekani. Maana upendo huu si kwa hisia. It's not a feeling. Sasa amesema vizuri. So meaning muamini yoyote, yani yoyote ambaye ameamini kazi timilifu ya Baba, huyo anapenda kila mtu na upendo wa Baba umo ndani yake. Yeah? Upendo ni tunda, si hisia. You cannot feel to love. The moment that you are uko ndani ya Kristo, the moment that umeamini Kristo, it's not a feeling. Upendo si feeling, ni tunda. Ni tunda ndani yako. Tumsifu Yesu. Sasa anasema aje? Hata tupenda watoto wa Mungu, tumpenda hapo Mungu na kushika amri zake. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu. Huku ndiko kumpenda Mungu kwamba tushishike amri zake. Wala amri zake si nzito. Kwa nini si nzito? Maana ameziweka katika vikundi mbili. Kumpenda Baba na kumpenda jirani. Na tuelewe kwamba uwezi kumpenda jirani kama hujampenda Mungu. Maana amesemaje? So anasema hii ndio amri ya kwanza na ndio kuu. Hii ndio amri kuu na ndio ya kwanza. So meaning ya kwanza inasaliwa, ya pili inasaliwa na ya kwanza. Ya kwanza ni chanzo, ni chanzo, ni source. Waza nimalize. Yaani ya kwanza ni kiini, ya pili ni matokeo. Si kama tunapata. Ya kwanza ni kiini, ya pili ni matokeo, yes. Matilia hii. I think that hapa bado anaendelea anasema katika hili tutajua kwamba tuwapenda watoto wa Mungu. Ameielezea vile ambavyo mchungaji anazungumza. Unaona? Alafu hapo ndiye alikuwa anasema kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu. Huku ndiko kumpenda Mungu kwamba tushishike amri zake, wala amri zake si nzito. Kwa maana kila kitu kilichosaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Na huku ndiko kushinda ulimwengu. Hiyo imani yetu. Sasa nauliza swali hapa. Mwenye kushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa ni yeye, aaminiye. Hakuna mwingine anaweza kushinda imani. Hakuna mwingine anaweza kupenda kama si muamini. Muamini ndiye anayeweza kupenda. Alafu verse 5. Mwenye kushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa ni yeye aaminiye kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Hakuna mwingine. Aaminie kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Na nimekwambia kuamini Yesu ni mwana wa Mungu, haina maana kwamba wewe unajua kwamba alizaliwa na Roho Mtakatifu, alipoa the Holy Spirit akazaliwa na Mariamu sio nini. Haimaanishi hivyo. Maana kila mtu anajua hivyo. Hiyo ni historia. Anajua historia kama hiyo. Lakini haimaanishi hivyo. Nimekwambia kwamba anaposema kuhusu jina la mwana wa Mungu, jina la Kristo, kwa kutawala, haimaanishi ni jina hilo. Maana kila mmoja huenda asema Waislamu wanajua kuna historia kama hiyo. Hakuna mtu ajui hiyo historia. Lakini ina maana kwamba hao wanaamini katika Kristo. Ina maana kwamba wametimilika ndani ya upendo wa Baba. Maana anasema kwamba aniaminie ndiye ashikaye amri zangu.
Hebu tuwe kushinda ule babu. So katika hiyo ni kazi timilifu ya Kristo salabani pale. Haleluya. First John 4:19. Tasoma. Sisi tuwapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. Sisi tuwapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. Najua shida ni amesema aje hapo 19. Anasema sisi tuwapenda kwa maana sisi tuwapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. Sisi tuwapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. So meaning what? Ya kwamba watu wengi they are struggling to find love, to love the others. Lakini anasema sisi tuwapenda. Si kwamba tunatafuta upendo huu, maana alitupenda kwanza. Therefore